kuna haja ya watetezi, viongozi na waandishi wa habari kujifunza kujilinda? Kuna haja ya viongozi, watetezi na waandishi wa habari kujifunza kujilinda au kujifunza self defense, kujifunza mbinu za kukabiliana na shambulio la aina yoyote, kujifunza jinsi ya kukwepa madhara fulani kimwili, kujifunza jinsi ya yani ile defense yote. Kwa sababu hii mada tumeleta baada ya vitu vingi ambavyo kama brother alivyogusia hapa au tulimwona kwenye gazeti kwamba wamiliki na wahariri tofauti wa masuala wadau tofauti wa masuala ya media walienda na kutaka kumwona chipi na kukalia uso kwa uso na kuongea naye. Wananchi mnaonaje? Imefika wakati mikroboto kutokana na kazi yake labda amefanikiwa kaingia kwenye siasa kabla kuingia kwenye ubunge aanze kujifunza au kutokana na hii kazi yangu tulikuwa nayo ni mmoja mwandishi wa habari. Sasa hilo nalo neno sasa hivi kuna haja hasa ya kila mtu kujifunza hilo, kiongozi, mwandishi wa habari, wakati mwingine hata raia unalazimika kujenga mazingira ya kumefika mahali kwamba hata hatuaminiani sisi wenyewe kwa nini. Watu ambao wako responsible for to predict sisi hawezi akamproduce kila mtu. Nasikumenda kila mtu. Yeah, na ukiwa mwenyewe kila mtu akiweza kujiprotect mwenyewe itasaidia hata kama serikali yani itakuwa ile kuprotect watu itakuwa so easy. Ukikompare kwamba mtu hawezi kujiprotect mwenyewe, wewe fine, huwezi kujiprotect, unatembea saa 6 za usiku. Bahati mbaya kibaka kaja. Unashinda tu kujiprotect mwenyewe okay. Useme. Hiyo sawa, lakini je kwa makundi haya aliyoyataja viongozi? Kuna haja. Sababu mazingira yaliyopo, utakuta waandishi wa habari, viongozi wetu wanavamiwa, unakuta anavamiwa kwa rais, anakamatwa hata na watu wawili watatu, wanamfanyia unyama kama wanavyofanyia waandishi wa habari. Kwa elite kama angekuwa anaweza kujilinda, asingeweza kujeruhiwa kama kiasi alichojeruhiwa. Angejitahidi kadri uwezo wake, na wale wangeona hapa hatuwezi, wangeweza kukimbia, lakini wamemkuta mtu ambaye kwa hatana au fanya kazi serikalini ni mtu kula mafuta nini yuko laini ukijapigwa roba kwa laini tu, kwa hiyo wanafanya jinsi wanavyoweza.